Bishara, Bishara, mara ingine china kinambiro Bishara. Nani chambideni Bilkhair? Bilkhair, Bilkhair, Bilkhair. Chambide chizitishirizeni. Furaha na Bishara chizitililo TV barawa kila mara wakonani kifuraisha kinetea zintu spia zidiro karka dunia. Chwani nakhtamana kuranumba karka mui wa Mombasa ama Nairobi. Stiru her stress chwawe tunazo pesa ama uwezo kulipa pesa zonte kamara. Shirka ya Fair Deal na TV barawa wakifanyize sahali jisani kulipa pesa zinu haba haba. Mohamed Hassan karka mui wa Mombasa diyesh fanyilizo tayari mara ingine barramichi ii. Numba za asri ziwa shila karka hafa ya Bamburi. Furaha zinu ni furaha zitu, na sisi nakhtaraja furaha zitu kuwa ni furaha zinu. Wantua nangalani numba izi za sisi nafanyo, na zami na khenetro. Zijumba izi, nakhtosho kwani, nakhtosho kwa amini kumahala mapenti za Europe nakhtosho. Na au ii changala mahala sisi chiko ni mui wa Mombasa, Afrika chiko. Nangala naama izi ziko, mahala esha ala zijumba izi zinakuwa, apa zinakuwa. Sisi lazima ukuje chini kuleta London chini kuleta kitu muhimu chini kuleta chokuleta Afrika chini kuleta Kenya hapa ni Mombasa viloa hafa hii Bamburi Fishery kariba zawadi apartment hapa ziko skola za international school ziko na zijumba hizi zinatakatilila watu wako ndani chao na sulo kwa kusomesha wana wao kanata mahala kana hapa zinazo parking sura zinazo gari tahadara kuweka mahalawe na kusulo takuweko kagariyo shitakingia nrani kuangala zijumba esha ala chwani nao uwezo chwana sulo kuwe zijumba izi tahadara kuwe ata kakaranta aza holiday homes lakini izi stagatila za wantu sulo kuinsha chila kino njize nrani jitazo sikero beautiful place. Chingira batakuona barza takuono barza ni indio barza sura tukhadra kuweka jisawe na sulo kudegesha tukhadra kuweka zitrika apa amboka ukuje TV yako jisawe na sulo basically barza ni ii very wide sura chahaba izi nazo ni zivila uviloa palm tree villa ziko apa ziko chizima che china kuwala shtana chana kono ni mahala mtu kwa hee kuwa kubashaisha ruhue uktae ofeto karkamuini chachana changale mtanani saya mtana ya guest room. Si indio guest room jisani na kono mbele takingia karka barzani chimaizi takingia mtana ii ya guest room takingio ni mtana maani ya takatila wantu marti watakhililo ndio huvilua guest room na hawa angala sawi fanyiza ino kabati sura very quality kabati stakshera tu zinazozombu ningi ndanike so ni jisindi zozi sura zaidi. So mtana ni hii mtana mkuru utakadrahtia zilizo hapa kudegeshe jisawe na sulo kila mtu nao design yake jisawe utakadrafanya chima inza nangu mtana uyu ya guest room ata marti ya wasulo kulawa yiko choro yiko nranike choro yu vinkana master room ya guest room choro chuko hapa ndo ni angala ni choro isacho shkero. Hapa ndio my favorite place karka numba nzimae kasani. Hapa ndio mala utumulo akuja mtu chwae lazendiane ofete na sulukua kistareha lazima usula mahala ipishila na umiko ndio mala asupendo. Si yengala miko jisawi fanyiza designer sayo yuko style yake miko khatari zaidi na hapa ni dining room shakurude lakini beshta kwa ngala miko jisawi yuko sini open plan miko inao zimecheza skabati ka ilu lantini especially wantu wa Europe upenda jabu hizi imecheza from left to right all the way paka apa ziskabati ilu lantini ziko na malawe tukuka kuka yako yawe na sulo na apa si ziko skabati hizi ziko tukriba waka musim bili tatu na skabati zingine ziko apa jisazo sura nani ingine ngala ii mash ni quality kana mabo lisai kero so kana luawo lakini tosha ni ije basically zombo istakila na skabati zote sisi ziko jisia ka apa na ka apa ziko zimo kamba zozo sisi bomba zino na kizuona za bomba quality tunaya ni kabilo si kamikoni chilawa atakuona
chiko chigarden chi haba ichi apa manakana laundry malaweta kusho zombo zo malaweta kuko zintu zo kila muntu ya usu nofanya ndieta khadiro basically ni mahala chi haba jisi chisura chino ziruro zinazo na apa atakuwa nafanya chigarden chi haba kwa weka kala zimunda kana korianda nini ziviazi zijintu mape takaro mahala sura si chi haba atakuwa mimikoni takulawa takingia apa takadara kwa gazitizo takadara kwa kwa zintu mape wa chana sula lakini chwawe na umiko kamba yo sura apa ni kwawe ni kanta kupumuzika kubashatia Wene miko jisao kyo forma na apa si jisao kyo apa ndio malaya dani nru malawe toko kwa menza zo takuwe kwa menza ziti kila chintu na kuja to kwetu laka apa pepo apa apa niko dirisha sura niko kuja ko dirisha takhingila pepo raha so mahalabe to kwako menza yinu wase izaidi tapata jabu izi mala zingine so chilawe ni changala ni mitana jisawe kero shtakpanda mataraja changale ni jisawe kero karka chungu cha kanda na cha pili jisawe shikamane izungu sura I ifanyiza zaidai na nko iko ni kwa kwa mahala yingine si mataraja iro ni kafa ndio pandroa si spanzire fast flow chungu cha kandra chipanda ngala wasi ini nkuru wide hapa ndio shkori do cha haba chiko ukhadro kandra iro lakini mbe from apa iko mtana kandra ya pili ya tatu so chilawe chukupeke karka master room shita kingiro kila mtana inao zore nayo each room has toilet ino mtana na inao na choro che do changale master room changale ni si indio master room chingira bakanza master room yake inao choro very nice toilet kila chintu zimo takuona style zazo ziko shitakinya ndani kuangala na hii ndio master room ngala sao nkuru very very wide ni nkuru zaidi mundu khadra kuweka zili statu lakini always kaka master room kwa chili chumoi cha muke na mule chili king size ta khadro king ya wasi chimaiza na ngala kabati sazo ziko obviously izi habu moi nizi haba mundu ta khadra khutia yake izi lakini izo hililo wenye numba wanakuwa ku ndiwo watakupo na siriwai chwasi chi mundu ta khutaro tapua 50 inch plasma TV kabure chwai tete numba izi zivila chimaiza na ngala ni mtana sao mkuru inayo choko cha kandra chinao choroko ichi nishukuru shifungura takapata leri sura takapata pepo sura na hii nao mikhadara mijiroko kwa tarafu mbizi na mnangu shifungura takuwa na kistareha pepo sura fresh air takapato na numake shita kendra ndirani kunaonyeza balkone iko ndrana mtana si ichila karka master room takuwa karka balkone takuyo na nini jisani na kuono karka balkone inayo view sura hapa nzima ya spacious iko khadara takhadara kwa kamenza moi takhadara kwa kamenza ambiri takhadara kwa kapaka ukuje ni nkuru so changala numa kichi hapa hawaye ajabu takuangala mashaka aya takubiga pepo naema za mujitu hizi ngala view takuona ka hapa takuono takuona ka ukuje zawadi apartment iko huko iko nayo mahala wafanyizo sasura wafanyizo mashallah gari yo takhadara kuweka hapa takhadara kuweko parking sio takuona ka iru kila chindu zijumba sizi nga zijumba izi zijumba sizo takanta jisio basi izi zote zijumba izi zimaize isa inoko kwa mahala ingine mpia inakanzwa izo izi zote zimaize habambi intatu zisio isa zinoko kwa zingine kamba izi sikatari zunashindo izi Wantu wingi wapenzele jawabu hizi. Si balkoni ni ii, master room kinonyeze. Karka master room chwani na kiingira iko balkoni ii. From master room si mnangowe. Chimaiza iko second room nanko iko. Shitakia na kiingia room yingine nanko iko. Ii nda mtana pili. Mtana kandra, mtana pili. Si shitakia ndani kishita kuangala jisayo ikero. Okay, indio mtana pili master room chimaize indio mtana pili jisani weno ishikamene na balkoni ishikamaneno na mtana inao wasi ni mtana ya objana ambuwe wanashke so nakabati zeri zote nakuona ni sawa tagu tofauti
ma che te ne c'è l'uziende o t'hadro che badile ave nasulo so in aom tana i in aom zo così viri musim bili na aom t'hpata il pepo sura na viu ya che ni sura nam tana i in aom choro choro io ni toilet killam tana in aom choro ci ok tana kandra na li chuene isa china kingia karkamtana watatu na mtana watatu na au si jisani na kuono ni saba pamo kana izije the only mtana mkuru ni master room so mitana minne basically ndana numba i moi ni ntini ya guest room na mitana miwiri ya wasi chueno na ii mtana watatu mtana miwiri ishika manene na balkoni kudrangiloa ii na au mtana moi kabatize ni jisia jisani na kuono chimaize na apa na au ni choro so kila mtana inayo choro chi Hawando tahaji kurenda na inana na extra choro chiku. Basically ziko 5 toilets ziko. Kila mtana 4 rooms with the 5 toilets. Chimaiza apa, chilaveni, chivukeni, chidankani. Na iwa chidanka, wantu witu wa minu penda chidanka maneni iru. Ya akhiri, wengine wakua penthouse. Lakini ii iwa shila, tarest maneni mahala. Ibanya iwazi takadarika nikanguo zinu. Che changali. Wow! Se ispanze ci danka ci saccio ci kono kona pepo ta khadra kwa kazitizino haflaino ta khadra fanya birthday party apa ta khadra fanya mahala kubasha toa barbecue yako ta khadra fanya ta kistereha nguo ta khadra kizanika kila chintu nguo apa ta khadra kanika tin ta khadra kanika na ta kona al pepo ina kingio ngala shati nzima ina tatema kal pepo raha zaidi zaidi so numa kesi to kona view ningi to kona to kona zijumba apa ziko kila chintu hapa chiko pitch dankani na jirani yetu sabo na zijumba sizo zawe takizoona tutakuwa na view hicho yako ya dankaichi basically hizi zi villa hizi zinakuwa koa khatari khatari zitakuwa koa hizi zimaize zinakuwa koa zingine kamba hizi kachunume hichi chino kono kono mba iya sijiko chunume chi mtu uko tayari na dirke nao ni rahisi pe very cheap assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh chimaize kazi yetu ise na khinsalani apa mahlawe ta khadra kwa chimenza cho na coach zako takuweko sofa takiziweko yawa sulo zidi takiziweko apa maane wazere wa zamani vitu mini wachiwa kama hala chibarza kubasha hata apa zibarza zila sila weko aziti so na apa tiyo toko wana umahala yawe karamundra zo kaya chintuma apa nukona palm trees yiko takuwa na kisterasa sura so apa ndiyo nishikori doche haba ta khadra kingiza gari ta khadra kingiza ambo chawe na su apa ndo malat khadro ngiza lakini apa takta kitlo lakini chawe na sura na zugari ningi apa na zugari mbiri si zu khadro kingira malawe to ko parking yako mo ita ngiza ndrani ya pil ta khanta apa ya tar ta khadra apa lakini mba gari mbiri is enough chawe na ot khadra khanta apa ka garizo ki strehela ki bashate kapo jabu ziko ni izo wantro ko tayari ndoni tarani numba izi